Siku hizi kuna washirika aina tatu duniani. Na hapa Kenya kuna washirika aina. Na hapa Githurai kuna aina tatu ya washirika. Na kwetu Kangemi kuna aina tatu ya washirika. Mshirika wa kwanza, aina ya kwanza ya washirika, ni wale wanakujaga wanatukuta baadaye wanatuacha. Yani ulitujoin, unakaa na sisi alafu na Unaenda maximum, unakaa maximum, unaenda Catholic. Unaona Catholic imekutosha kuhora, ila kitu... inakuchokesha unarudi PCA watu wako sijui kama kuna mtu kama huyo mshirika wa aina pili ni wale ambao wanakujanga ibada once in a while sijui wana either shughuli wengine ni kazi tunashukuru sababu ya kazi lakini wengine hatujuangi bahari wako Hivi unaenda nyumbani ama sio unaenda wapi ama saa zingine mkanasikia mchovu tu na kuna na labda bishop anahubiri kitu lazidi huo dio mudhi leo nitasikiza ya bishop aina mbili wale watu wanahudhurianga once in a wewe ni aina gani Finally mshirika watatu ni wale wanahudhuria ibada kila siku kunyasha kushinyasa wako kuwe kubaya kusiwe kubaya wako natamani uwe mmoja kati ya hao watu ambao wanakuja kila siku waweko wasiweko lazima wakutane na Reverend Kavitoro Mradhima Amen